Binti, zingatia hili kabla ya kuolewa. Binti, zingatia hili kabla ya kuolewa. Roho Mtakatifu akuhudumie kwenye mafundisho haya na mafundisho yakafanyika msaada kwako katika jina la Yesu. Nyakati zimebadilika. Nyakati zimebadilika. Zipo nyakati ambazo za wazazi wetu, ambapo mama wengi walikuwa ni mama wa nyumbani, wanawategemea kwa sehemu kubwa waume zao. Pamoja na kuwa na hilo pia lilikuwa lijakaa vizuri, kwa sababu wakati mwingine lolote linaweza katokea, mume akaondoka, na kama we mke ulikuwa tegemezi, basi ni rahisi kuharibikiwa. Na inawezekana ndio maana kwa nyakati hizo alikuwa mume akiondoka, basi mke anarithiwa ili aendelee kutunzwa, kwa sababu alikuwa tegemezi. Alikuwa tegemezi. Lakini binti, zingatia hili. Zingatia hili. Usiingie kabla ya kuingia kwenye mahusiano, hakikisha kwamba wewe sio tegemezi. Usiwe ni mtu wa kupewa tu. Usiwe ni mtu wa kupewa tu. Usiolewe ukiwa wewe ni tegemezi. Usiingie kwenye mahusiano ukiwa wewe ni mtumiaji tu. Ni mtumiaji tu. Hakikisha kwamba una mchango, una kitu cha kuchangia. Una kitu cha kuchangia. Usikubali kuingia kwenye mahusiano, usikubali kuolewa ukiwa tegemezi. Usikubali kuolewa ukiwa mtu ambaye hauna mchango wowote. Utanyanyasika. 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 Usiwe ni mtu wa kutumia tu. Uwe na mchango kwenye mahusiano. Uwe na mchango kwenye ndoa. Uwe na kitu cha kuchangia. Uwe na kitu. Uwe na kitu. Ni rahisi mno kunyanyasika. Mtu yeyote yule ambaye ni tegemezi, ukiolewa ukiwa ni tegemezi, ni rahisi mno kunyanyasika. Ni rahisi mno kunyanyasika. Ni rahisi mno kunyanyasika. Usiingie kwenye ndoa, usiolewe ukiwa ni mzigo tegemezi, kwamba wewe unamtegemea mume wako 100%. Wewe hauna mchango wote chanya kwenye familia. Usiingie usiolewe ukiwa tegemezi. Olewa ukiwa na kitu cha kuchangia kwenye familia. Olewa ukiwa na kitu ambacho tayari ulikuwa unakifanya hata ulipokuwa peke yako. Hata ulipokuwa peke yako. Lazima uwe na kitu cha kutoa mezani. Lazima uwe na kitu cha kuchangia. Uwe ni asset. Uwe ni asset. Kabla ya kuingia kwenye mahusiano, na ndio maana ni vema kujiongezea thamani yako. Ni vema kutafuta kitu cha kufanya. Ni vema kutafuta kitu cha kufanya kitakachokufanya utakapoingia kwenye mahusiano uwe na mchango. Ukiingia kwenye mahusiano, ukiolewa ukiwa huna mchango, ni rahisi kudharauliwa. Ni rahisi kudharauliwa. Usikubali kuingia kwenye mahusiano ukiwa hauna kitu cha kuchangia. Usikubali kuingia kwenye mahusiano ukiwa na mtazamo kwamba mume wako ndio atakupa kila kitu. Usiingie kwenye mahusiano ukiwa ni mtumiaji tu. Uingie kwenye mahusiano ukiwa na mchango, kitu cha kuweka na kitu cha kuchangia kwenye mahusiano. Usiwe mzigo. Usikubali kuingia kwenye mahusiano ukiwa tegemezi. Ukiwa tegemezi. Ndio maana maandalizi ni muhimu kabla hata kuingia kwenye mahusiano. Unatamani kuolewa, sawa? Una mchango gani? Utakuwa na mchango gani kwenye hiyo ndoa? Utakuwa na mchango gani kwenye mahusiano? Je, wewe ni rasilimali au ni mtu ambao unatumia tu? Au ni mtu ambao unategemea kupewa tu? Wewe ni rasilimali. Usiwe kunyonya tu. Usiwe tegemezi. Usiingie kwenye mahusiano kama parasite ambao unanyonya tu na wewe hauna kitu cha kuchangia. Utadharauliwa, hautaheshimiwa. Ataweza kukufanyia chochote na kukusema chochote, na utaendelea kubaki hapo, utaendelea kutulia kwa sababu hauna mchango, unamtegemea. Usiingie kwenye mahusiano. Usikubali kuolewa wewe binti kama parasite. Wewe wa kunyonya tu.
wewe tegemeza 100%, uwe na mchango kwenye familia, uwe na mchango kwenye mahusiano, uwe na mchango kwenye mahusiano, uwe rasilimali. Na ndio maana kabla ya kuingia kwenye ndoa tayari uwe na kitu cha kufanya kinachokuingizia pesa, uwe na jambo la kufanya linalokuingizia pesa, uwe na jambo la kufanya linalokufanya wewe uweze kuishi maisha hata bila kutegemea mume utakayekuja kuolewa naye. Kiasi kwamba hata kabla hujaolewa tayari ulikuwa na uwezo wa kujitegemea, ulikuwa na uwezo kuishi maisha yako mwenyewe, ulikuwa na uwezo kuishi maisha ya kujitegemea. Kwa utakapoingia kwenye mahusiano hautakuwa tegemezi, hautakuwa parasite, utakuwa na mchango kwenye familia, kwa sababu tayari ulikushajiboresha, ulikushajiongezea thamani yako. Kuna kitu ambacho tayari ulikuwa unafanya, kuna kitu ambacho kilikuwa kinakuingizia mapato, na hayo mapato sasa yatakuja kuchangia kwenye familia. Kwa hiyo kama ni binti, zingatia hili kabla ya kuolewa. Usiolewe ukifikiri ya kwamba utasaidiwa na kila kitu, utasaidiwa kila kitu na mume wako. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kwamba binti, usiolewe ukiwa tegemezi. Olewa ukiwa ni asset. Olewa ukiwa na kitu cha kutoa mezani, ukiwa na kitu cha kutoa mezani, ukiwa na kitu cha kuchangia kwenye mahusiano. Usiolewe ukiwa tegemezi ya kwamba utavalishwa na mume wako, kila kitu utafanywa na mume wako. Usikubali maisha ya namna hiyo. Uwe na kitu cha kuchangia, uwe na kitu ambacho tayari unakifanya cha kinachokuingizia kipato hata kabla ya kuolewa. Na ndivyo ambavyo utakuwa na mchango kwenye mahusiano. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza share, unaweza comment katika jina la Yesu. Amen.